Sasa, sikiza. Unajua mimi napenda kitu inanisaidia. Kitu inakusaidia? Kama miraa sasa. Unajua hii, ni miraa. Miraa sasa, nasikiaga vibaya sana nikikula miraa, naye haifurahi. Ala! Juu anataka tusaidiane. Sasa mimi nikikula miraa, huwa naipatia njugu inakula. Sasa boda. Sasa sikiza. Sasa mimi nikikula miraa, na miraa inakula njugu. Sasa tunakula? Mnakulana. Tunakulana. Shanza! Achana na hiyo sasa. Nikuwa nakaa hivi naonelea. Uhuru. Uhuru. Anafaa kutupea uhuru wa kuvuta bangi. Uhuru na uhuru. Anafaa kutupea uhuru wa kuvuta bangi. Kwa sababu, wanafunzi sasa wenye wako shule. Na wanavuruta mkia. Wanavuta mkia. Aina haja ya kuvuta mkia, na unaweza vuta bangi. Sasa buda nikuulize. Tofauti ya kuvuta bangi na kuvuta mkia. Hiyo imekuja aje? Achana nayo. Unajua sasa, kitu watu hawaelewi. Hata kwa Biblia. Kwa Biblia. Mungu alisema tunaweza vuta bangi. Wapi? Sijui. Sijui. Lakini ndiyo maana, Mungu alitupatia windpipe. Ala! Sema wind. Wind. Pipe. Pipe. Ala, ndiyo tuvute wind. Sasa, hiyo ina act kama chimney. Chimney. Chimney ya bangi sasa. Pumbavu sana! Lakini achana nayo. Sasa anko angu, mwenye nilikuambia, wana kama juu. Alifungua kampuni. Kampuni. Ya socks. Sasa ndo matumwa, tunamitaka anko socks. Ndani hiyo jina ilitoka wapi? Sasa buda hii socks ile inapika kanusunusu. Yondo anko socks ni anko yako. Ni kampuni yangu. Oh. Sasa? Achana nao. Hai.